salamlku wrahmaullh wa wabarakathamduia ri amin wlaibau wa lilmutaqin wala udwana ila la lalimin wsalatu wasalam ala al asraf was lambiyai al wa khatam al mursalin wa ba'd. ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji karibu katika muendelezo wa darasa zetu na leo tutazungumzia dalili za mtu aliyehusudiwa dalili za mtu aliyehusudiwa na dalili hizi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji zimetajwa na wanawachuoni wenye kujishughulisha na visomo vya ruqya za kisheria wanasema dalili ya kwanza ashuuru nuas ku, ku, kusinzia au kusikia usingizi mara kwa mara yani ukiwa ofisini unasikia kulala tu ukiwa kwenye ibada unajisikia kulala yani e, muda wote wewe unasikia usingizi hii ni dalili ya kwamba umeathirika na husda umehusudiwa dalili ya pili wanasema ulama ashuuru as yas kukata tamaa kukata tamaa ni miongoni mwa dalili za mtu aliyehusudi na Mwenyezi Mungu ametukataza kukata tamaa katika qurani ukisoma katika sura ya 12 ya89 allah anasema la taiasu min la baada ya audhubillahi min shaitani rajim msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu dalili ya tatu zamtu aliyehusudiwa ndugu zangu watazamaji min alibadat kukimbia ibada kama swala kufunga mwezi wa ramadhani kutoa sadaa kusoma qurani kukimbia ibada ni katika dalili za mtu aliyehusudiwa allah anasema katika sura ya aya a 56 wama jinna ljina insa ila liyabudun nimewaumba majini na watu waniabudu kwa hivyo dalili ya tatu min alibadat naam dalili ya nne adamu taufiqi fi lumur ni kutofanikiwa katika mambo wanayofanya ukiona kila unalofanya haufanikiwi dalili ya kwamba wewe umeathirika na husda dalili ya sirqatu anasema anasemasirtu hifqani lqalbi duna badhli ayu majhud mapigo ya moyo kwenda mbio mapigo ya moyo kwenda mbio hali ya kuwa haujafanya kazi yoyote labda haujakimbia haujabeba mzigo mzito lakini kila ukikaa baada ya masaa kadhaa mapigo yako ya moyo yanakwenda haraka haraka hii ni dalili ya kwamba wewe umeathirika na naam dalili ya sita ndugu zangu watazamaji wanasema kathanisan wahasata alumuru almuhima kusahau mara kwa mara na hasa mambo muhimu kusahau mara kwa mara na hasa mambo muhimu dalili ya saba katika dalili za mtu aliyehusudiwa wanasema ziyadatu ataaruqu khasatan fi mantiqati dhahar ni kutokwa jasho sana hasa mgongoni kutokwa jasho sana hasa mgongoni hii ni dalili ya kwamba umeathirika na husda ukiwa una dalili ya namna hiyo na alama hiyo ujua umeathirika na husda naam dalili ya nane ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wanasema dafu amun fi ljismi wa adamu lqudrat ala lamali la wanasema ni mwili kudhofika yani, mwili kudhoofika na kushindwa hata kufanya kazi yani kuchoka mwili kuchoka sana kama mtu ambaye umefanya kazi kubwa hali ya kuwa haujafanya kazi kubwa lakini mwili unachoka na mpaka unashindwa kufanya kazi hiyo ni dalili ya kwamba wewe umeathirika na husda wakati mwingine mpaka unatamani uache kazi bila ya sababu za msingi dalili ya tisa tafdhilu lazlata la ala bil akharin kupenda kujitenga kupenda kukaa peke yako kupenda kujificha yani kutojichanganya na watu wengine hii ni dalili miongoni mwa dalili za mtu aliyehusudiwa dalili ya kumi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji aruyau alafa walkilab wadamu wannaru ni kuota mijoka mikubwa mikubwa mara kwa mara kuota mbwa kuota damu na kuota moto yani kuuota moto sio kwa maana ya kukaa kwenye moto unaota yani kuuota usingizini moto mkali sana hizi dalili za mtu aliyehusudiwa wallahu taala ala wa alam wssalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh